Nimeona jana hii watu ya ODM, hii watu ya Azimio wakijaribu kuongea mambo ya siasa ya Mlima Kenya. Mimi nataka niambie nyinyi watu ya Azimio, hii maneno ya Mlima is too complicated for you to understand. Hata siku mlijaribu kupanda Mlima mliteleza. Wanaweza leo mambo ya Mlima? Sasa walikuwa na Uhuru Kenyatta, walikuwa na system, walikuwa na nini, wakaporomoka kwa Mlima hii Kenya. Hii Mlima iko na wenyewe. Na saa hii Mlima, we are united behind President William Ruto. Siko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa. Hapa Mlima sisi tunamjua. Nyinyi ni watu ya maandamano, nyinyi ni watu ya fujo. Hiyo ni mambo ambayo haitakikani katika eneo hii ya Mlima Kenya. Kwa hivyo mkombe kuongea mambo ya siasa ya Mlima. Mlima iko mambo yao, na sisi tunapanga maneno yetu, na kiongozi wetu kwa wakati huu ni huyu Rais William Ruto. Tumekubaliana? Ile ilikuweko tu ni watu wachache walikuwa wanajaribu kugawanya hii Mlima, na wananchi wamekataa. Na muetekere kwa gani yenyewe? Na muetekere. Sisi tunakuwa united as a region behind our president, na kazi yake, na kazi yetu ni kumuunga mkono. Na kwa hivyo tunataka kuambia watu wa Mlima, wacha tumuombe rais, tuunge mkono, tusonge mbele.